Tuko tayari kwa mshiriki wa pili au sio? Come on, enjoy, say yeah, yeah. Piga shangwe nyingi kwa Jackson Tuma. Shawasha, nina stress imeja kwenye kichwa. Sogeza kitika, nikueleze machacha lonkuta. Kuna kijana, ananisumbua sana. Mke wangu na ana, nyumba na mani hakuna. Sema mwambieni ajamani wauni mwambieni aye mwambieni hey. Asema anapita gaki barazani kuoga shusha makalioni anajifanya yeye mungu. Wenzie tulianza tutabadilisha na matengo ya serikali. Mimi niende jela, yeye aende mochwari. Sasa unajua nini watu wangu? Huyu inabidi tumpigie miruzi au sio? Miruzi mingi kwa Jackson. Ebana Juksi, hebu mjaji uchali. Yuko fresh. Kwanza kupiga instrument, yani anapopiga yeye mwenyewe piano. Chi? Hicho ni kitu kikubwa sana sababu mimi mwenyewe ni msanii naimba lakini najifunza bado siwezi kupiga instrument yoyote, gitaa nini. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Mheshimu mtu anaofanya hivyo. Na kingine ni anaimba kweli. Yani unajua kune kuimba sio, kuna watu wanasemaga sauti unakuwa unatoa, huyu ni anaimba. Yani sauti yake anaitoa kabisa mtoto. Kwa hiyo baada break nataka kusikia kutoka kwako. Hongera. Chagua wimbo ambao unaendana na vocal range yako, umeperform vizuri na niseme kwamba pamoja na kwamba ulikuwa umekaa pale ulikuwa na connect na audience. Yani ilikuwa na language ambayo bila kusimama, bila kufanya mavibe, ulikuwa una connect na audience, which is very, very important kwa msanii connect na audience. Lakini sikuingia sana kichwani. Hongera. Nandi. Mimi naona kama Juki umemaliza kila kitu. Sio kitu kidogo kwa msanii kuimba huku unapiga chombo. Sio kitu kidogo kabisa. Hongera na una sauti kali sana. Makofi mengi kwa Jackson. Kitu gani ambacho unacho tofauti this time na last time ambavyo vilikufelisha season 12? Halo, kwanza eh, katika kuendelea kufanya mambo yale yale,
au mambo zaidi, unapoendelea kujifunza pia na unaangalia kipi nifanye kipya, kipi nifanye kizuri ambacho pia kitanibeba, si ndio? Kwa hiyo nimeandaa mambo mazuri tofauti na yale ya nyuma. Okay. Yeah, kwa hiyo kuna mambo mazuri sana endapo nikipita, ni nitafanya mambo mazuri zaidi ambayo natarajia kuyafanya. Yeah. Au sio? Yeah. Kila la heri. Asante sana. Asante kwa kuendelea kutazama season 13. Hii ni episode ya kwanza, tunaita Bongo Star Search All Stars. Na hakika kuna mengi ya tofauti umeona na utaona mengi mwaka huu. So I'll be right back wakati wengine wanajiandaa kwa ajili ya kupanda kwenye stage, tuone nini walicho nacho. Please, baki na mimi. Yo, this is Jukes, a.k.a. African Boy, a.k.a. King of Arts. Unatazama Bongo Star Search, msimu wa 13. Cheers. Kama ndo kwanza unatazama, basi ni kueleze. Leo wanachaguliwa watano kwa ajili ya kuenda kuingia kwenye top 20. Na hawa ni Bongo Star Search All Stars. Ni washiriki ambao before walishawahi kushiriki, baadhi yao waliwahi kuingia top 20, top 5, top 10. Na zaidi na zaidi. Leo ni siku ya Madam Rita. Ana select watano, lakini hayuko peke yake. Yuko naye pia Nandi, African Princess. At the same time, yuko msanii sensation wa muziki nchini Tanzania na Afrika Mashariki, Jux, ambaye unamuona pia leo kupitia Bongo Star Search. Usisahau popote ulipo kwamba unyanyapaa sio dili. Na hivyo basi, pima VVU, jitambue, ishi. Ujumbe kutoka Tarkins, Diomi, let's go.